juu kuna vile kwangu nimeona kuendi vizuri. Nimeona bwanangu for Alfred amechange sana. Naona ni kama ananicheat na mtoto wangu. Mtoto wangu? Chini butu sanitize simu tujue kama ni ukweli kama wanacheat. Juu bado hajaitiki. Kitu moja nataka kukuambia. Msichana wako. Simu moja kiosema kio, ati wako na mimba. Na wakafurahia. Akafurahia. Sijui saa hii sijui atakwambia aje. Nataka. Saa hii nimepata message. Si alikataa ni sanitize simu. Si hata amesema anijui hadi jina. Si umesema unijui. Sikiza nikupe. Story venye kumeenda. Huyu kuna message alikuwa amedelete na namba haja save. But nimekuja kusoma ni Amos. But huyo Amos alimpea pesa akatoa mimba ilikuwa ya Amos. Sasa hii ana mimba. Hana mimba na alikuwa anamuelezea wao ni venye alikuwa. Ay, ati. Nataka tuongee. Nani? Tafadhali unicheat na mtoto alafu nikubali turudia. Huyu si mtoto, huyu shetani. Nani? Huyu ni mtoto wa kukosanisha. Huyu ni mtoto wa kukosanisha. Vipi na bwana? Mimi simtaki. Huyu ni shetani babe. Huyu ni shetani. Umenifukuza. Babe nakwambia nimekuja kumwambia huyu ni shetani. Siwezi. Mimba hata ikuwa yangu. Umenifukuza na mama. Tafadhali babe. Umesema kwanza toka nje tuongee na mama yako. Toka nje. Ah, bora namfukuza. Ah, kuja hapa. Si umemuri. Wacha na yeye kwanza jioge. Si alikuwa ananichekelea? Babe tafadhali. Wewe, hebu achana na mimi. Si umesema unijui? Si umesema unijui? Hakuna kitu nataka. Sikutaki, siwezi kubali. Tafadhali. Au usinibebe. Usinibebe. Hizi ni mazi ufanye. Acha tuongee. Yaani msichana anasema, "Unishitani, unishitani alikuwa mimi." Anijui hadi jina na nibebe mimi. Unichiti na mtoto alafu nikubali kurudiana na wewe. Sidhani Saidi umejua. Nakwambia ni ushetani tu. Unasema unamtaka. Simtaki babe. Tafadhali nakuomba, simtaki. Siwezi kusamehea. Yangu na mimba sio yangu. Poti vitu zangu tuachane roho safi. Akae na huyo. Si umenichekelea sana. Na si ulikuwa umemwona na mimba yako. Ulijifanya hadi mimba yako. Tulia tu tuongee. Ulijifanya hadi. Sikiza. Umefurahia. Ah, kwanza goja. Alijifanya hajui hadi jina yako. Ni kweli? Si ulikuwa hapa ina madhara. Unaanza unaongea vibaya sasa. Na nasema ukweli, si umefanya hivi na madharau. Nilijaribu kukuambia uachane na huyo msichana huyo. Hapana, mimi hata usinishike, mimi hata sitaki nishike. Usinishike. Ah, acha kunishika. I'm sorry. Mimi si bebu wako. Mtoto. Unanichiti na mtoto alafu nikubali. Mtoto. Simama tu, usinibebe ni wako. Usinibebe. Imagine. Na amesema ni wangu kuzaa. Huyu mkubwa acha usinipege. Ni wangu nimezaa na unasikia amesema mimi hata si mamake. Kama mtu tuongee. Hakuna kitu tunaongelelea. Na huyu na huyu mwenye kwanti yake. Huyu ni wa huyu. Ni wake. Na nilikuwa nimemkata. Sikiza alisema ulikuja na mimba, si ndio? Nataka unihakikishie vizuri. Huyu mtu alipata mimba kwa ndio umejua. Huyu mtu ni wangu. Na si umesema si wako. Sinakwambia ni shetani alikuwa ameniingililia. Shetani mgani? Tafadhali. Wacheni kuwekelea shetani. Hebu acha kuwekelea shetani hapo. Nisamee tu babe. Nisikize. Tafadhali nitakuwa mwambie usinifukuza hapo hapo unanipea mimi ni wao ujiongee mimi ni wao ujiongee si mimi tusaidiane simko amekuja nilikuja kukuja kusaidia nilikuja kusaidia nilikuja kukusaidia siwezi kusaidia unaangalia huyo mtu please nilikuja na ile jia yako nilikuja na jia yako kukuambia hivi na hivi na ukajifanya wewe mtu chini tuelewane please kai chini chini tuelewane please I'm sorry. Usimeni cheat na mtoi. I'm sorry. Umeni cheat na unafikiri umenifanyia poa? I'm sorry. Nikubali kurudiana na wewe. Ni shetani, ni shetani tu. Usiwekelee shetani. Hakuna kitu nakubali hapo. I'm sorry. Mimi naenda kuanzisha na report. Tuanze tu mambo. Nikuondokee ukae na yeye. Sikuwa unamuita babe. Sikuwa unamuita babe. Mimi si babe. Mimi hata unijui. Mimi unijui hakuna kitu tunaanzia na wewe. Hata pia mimi nikatafute mwanaume mwenye atanita babe juu wewe unijui. Usiniache babe. Mwenye atanita babe wewe si unijui. Usiniache.
Chelsea hakuna haja kwenda station babe. Hakuna haja kwenda station. Hakuna haja kwenda station. Tutulia tu tusikizane. Tutulia tu tusikizane babe. Please tuongee tu tusikizane. Haina haja, haina haja. Pole, nisamee. Nisamee tu. Nisamee. I'm sorry babe. Siwezi kusamehe. I'm sorry babe. So kini sura kuniacha aje. Hadi urie maziwa sikusamehe. Unataka kuniacha kwa sababu nini? I'm sorry. Sina kwambia siko najua mwenye urudi. Sirudiani na wewe. Please, I'm sorry. Usimasema hiyo ni bebu wako wako na mimba yako. Chukua huyo. Sikusamehe. Hakuna kitu tunataka yako. Na sikusamehe na sirudiani na wewe. Sikae chini. Dakika tano tu. Please, I'm sorry. Hakuna kitu na nikae wapi? Dakika tano. Nikae wapi? Simuita mkae na yeye. Just give me 5 minutes. Ah, sikupei time. Unaniwestia time pia wewe. Simusema na wawestia time. Unaniwestia time. Siwezi tuwestia. Siwezi kuwestia. Please. Sirudiani na wewe. Anita. Anita wewe unaweza kubali. Mimi nimekwambia siwezi ongea. Nikusaidiane oya. Nilikuwa nimekuja kukusaidia uachane na huyu msichana. Ukajifanya hapa uwezi ambiwa kitu na mtu, si ndio? Sasa wewe tusaidiane ni tu. Wewe jioge. Tulikuwa tuongee kama watu wazima, wewe ukajifanya bila unajua. Kaa tu chini please. Kaa tu chini please. Jege hakuna haja kwenda please. Usinibe. Usiende mahali. Usiende mahali. Alishamalizana naye. Si niende nitafute mwanaume mwenye atani. Usiende kutafuta mwanaume. Niko hapo usiende. Unijui? Please usiende. Usiende Anita please. Sikutaka. Hadi unamuita Anita. Hadi ananiita. Si unasikia ama hapo na Anita? Maybe. Huyu ako na Anita huyu. Ah, usikuelewa ati umeniona leo ukasikia jina yangu leo. Huyu ako na Anita. Ukue ati ni mimi unachanganyikiwa na mimi. Ah, hadi na huyo Anita huyu. Huyu ako na Anita. Huyu ako na. Usiniite babe. Sasa hivi umenijua mimi ni babe. Mimi si babe wako. Tunaweza anza hizi mambo. Hii mambo tunaweza anza. Ah, acha usinibeg juu usikutaki. Huyu ni shetani. Unaona wapo anataka tukosane mimi na wewe. Hata yani tumekaa 5 years juu ya huyo. Umejua? 5 years alafu tuachane tu hivyo. Sasa umesema huyo mtoto si wako. 5 years tu alafu tuachane. Mwambia wewe si babake ni mtoke. 5 years tu. Ah please tu. Wacha zikae hivyo. Si ulikuwa umeamua hivyo. Sijaamua hivyo. Hakuna kitu nataka yako. Nakuomba msamaha. Nataka tu nikuondokee. Nakuomba tu msamaha. Wacha na uwa bebu wako. Acha tu nikupigie. Umenifanyia madharau sana wewe. Pole pole. I'm sorry. I'm sorry. Unicheat na mtoto. I'm sorry. I'm sorry. Hapana, sitairudia. Sitairudia babe. Nimekuambia tuje maziwa siwezi kusalimia. Sitairudia. Sitairudia. Usiniache, usiniache babe. Ah, mimi sitaki. Haina haja uniache. Usiende stage. Hakuna haja kwenda stage. Nishamalizana. Nenda ni report nyanyishe nichukue vitu zangu. Usiende report. Ah, hakuna kitu. Hakuna haja kuchukua vitu. Anita, tumejionea huyu vile amenifanyia. Hizi vitu zako, hizi vitu zote bado ni kama zangu na zako. Hakuna haja kwenda mahali. Sasa umejua hivyo. Hakuna haja kuripoti. Sasa kama hakuna kitu yako. Ah, basi msahau hiyo. Siwezi kusahau. Tusahau tu hiyo. Nitasahau hadi Anita na mtoto wangu. Tusahau tu. Niwe naishi na huyu kwa hii nyumba na huyo mtoto. Hiyo itanitoka ndani ya roho. Tukae chini tuone venye tunaweza isolve. Tusolve maneno. Hakuna haja. Hata kama tunasolve. Mimi hakuna kitu nakubali yako. Sitaki kitu yako na sirudiani na wewe. So usifikirie. Usifikirie hata tukikaa hiyo chini. Ah, mimi sikutaki. Nishamalizana na wewe. Utajua pia mimi. Utajua pia mimi najua kujitafutia. Hapana, haina mambo. Tukae tu chini. Hata tukikaa chini mimi sirudiani na wewe. Sawa, seconds. Kwa maoni yako basi. Tukae tu chini. Ah, kaa chini maoni yako ya mwisho venye unataka kumwambia basi. Akiwa hutaki kusolve. Ni sawa maneno yako ya mwisho. Hebu niondoke. Mimi nyamaza, maybe anaweza jiogea maybe. Mimi Anita, kusema ukweli. Mimi nime decide. Mimi nataka kumuondokea. Hutaki kukatia. Ah, sitaki kuisahau. Siwezi sahau. Usiniite babe. Unijui jina. Si umesema unijui? Usini babe. Usini babe. Usini babe, mi nitamuondokea na si kesho, ni leo. Usiniondokee babe. Akae vile anataka. So hata nimesikia uko na hadi na kina Anita huko hivyo. We hata si uko na wengi sana. Usiniondokee, usiniondokee. Mi sasa mi sitaki story zake. Mi nime decide ku move on. Please do. Mtaki, please do. Tunaweza make out. Tunaweza hizi maneno. Hakuna venye unaweza. Umenifanyia madharau mbele yangu. Basi ungejipe time uone kama unaweza. Time ya nini Anita? Shwari. Solve hiyo maneno. Hiyo siwezi solve. Kama amenifanyia hivi mbele yenu. Hebu niambie nikiwa peke yangu anaweza nifanyia aje? Usiniache hivyo aje. Hiyo ni madharau inakaa. Wewe sasa uta decide sasa. Decide sasa na huyu. Nishamalizana na wewe tafadhali. Usiniache hivyo. Mimi naenda kwa. Hakuna haja tuharibu. Jumi ni decide kutoka ndani ya roho. Nayo 5 years. Sasa ndio umejua ni 5 years. Sasa ndio umenijua mimi. Please. Eh? Babe 5 years. Mimi si babe wako. Umekataa kukataa kuitikia mtoto ni wako the first day. Time yenye nilikuuliza. Nimekuuliza hapa. Umekataa di mtoto si wako. Ni vile nyinyi mko mmekuja hapa mmetubust babe, but I'm sorry. Oh, ulikuwa in love sana na huyo. I'm sorry babe. Eh?
ndu si bebu wako. Sasa utabaki nitakuachia. Mimi siko na John shetani wa mtu. Sitakwambia aende akanua maguo. Hiyo ni madharau ya hali ya juu sana. Ukae na yeye. Ah please babe, I'm sorry. Nisamehe tu. Nishamalizana na wewe. Just give me one chance. One more last. Ah, nishamalizana. Hakuna chance na kupatia tafadhali. Mimi nimechoka na wewe. Yenye umenionyesha, yenye umenifanyia, nimechoka. Please, na nishamalizana na wewe. Kitu nimebaki, nenda ni ripoti vitu zangu ndio nataka. Sitaki change. Ndachange. Umezoea? Ndachange. Umezoea kuchange yako kwenye uchange. Si umezoea? Ndachange. Hakuna. Please, ndachange. Usiniache. Haina haja uniache. Anita. Sitaki story zake. Nishamalizana. Ama umpe time basi. Cheki tu, ndachange. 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 Ndachange walai. Unaona venye unasema utachange. Ndachange. Hata nikuzoea. Ndachange Anita. Mimi sikuwa najua hata mwenye niko naye. Sio unasema unajua venye umesema utachange. Hauwezi change kutoka leo. Lazima pia yeye umpe time aache kile. Asiende station ku report. Labda hiyo muongee mwa. Lazima. Na hata nikichange asiende kutafuta nyumba nyingine. Tukao tunakaa naye. Lazima ni report mimi vitu zangu na nikiwe ni zangu. Tunakaa tu hapa. Ndio, nikidecide kutoka ni kutoka na nimekuambia si kesho ni leo. Sinakwambia unisamehe. Umenizoea. Na wewe unafikiria hiyo ni kitu poa umefanya na mtoto? Shwari. Babe nisamehe. Sikusamehe, mimi nimechoka na wewe. Babe nisamehe. Sikusamehe. By the way, for real nisamehe, nimechoka. By the way, huyu ananiambia. Imagine ananichokesha, mimi unanichokesha. Anita zimwestita him. From now on nimechoka. Umenichokesha. From now on. Jaribu yangu mwanzo. For real, from now on nimechoka. Unanifanyia madharau sana hapa. Pole, najua nimefanya madharau. Pole. Sasa hivi tu unaniona mimi nitakataka. Sasa ndio umeniona mimi ni mtu. Pole, pole babe. Sasa ndo nimekuwa babe. Nakwambia ni kishetani kilikuwa kimenifunika macho hata sikaona. Imekufungua. Please. Sasa hiyo yenye ilikuwa imekufunika, iambie kufungua ufuate huyo Rose. Achana Rose, Rose ni shetani ya mtu. Mimi nishamalizana na wewe imagine. Hata ushinde hapa hivi hata unipe. Rose ni shetani ya mtu. Nimekwambia hata unifanya hivi. Mpe time. Samehe. Mpe time. Mimi ni mimi tu. Kwa hii nyumba tu. Hapo sasa sijui labda kuambie sasa. Siwezi kaa na wewe huku hivi. Siwezi kaa na wewe. Siwezi kaa na wewe. Lazima nikuondoke. Usiniache. Lazima pia mimi nijipe time. Ndivyo that. Wewe unafikiri umenifanyia poa? Usiniondoke. Lazima nikuondoke. I'm sorry. Usinishike. Niko tayari naweza kufanya kitu yoyote ndio. Usinishike na hizi mikono. Unamshikashika nazo. Unanishika aje? Mimi usinishike na hizi mikono. Usinishike na hizi mikono. Bebe wewe usinishike. Usiniite bebe. Unanishika aje na mikono huku unamshika nazo wewe. Usinishike. Please. Nimekwambia hakuna haja kwenda hadi station. Hakuna haja kwenda huko. Lazima niende huko. Lazima niende huko. To separate ndio ujue uchungu ya kuacha nini. Baadhi yako na nini umepeleka wapi? Sio ulikuwa unanipatia na madharau? Ulikuwa unanipatia nguo mbili nipeleke wapi? Achana hapo usichukue. Ulikuwa unanipeleka nguo mbili, unanipea nipeleke? Hata nguo zako utapata nimekuanulia na nikazipanga vizuri. Usiende stenje please. Nenda juu nishachoka na nishamalizana na wewe. Usiende. Na usifikirie ati mimi narudiana na wewe. Usifikirie hiyo. Umesema mtoto si wako, haunijui, haujui mtoto. Twende tukajisort. Hivyo ndo nitafanya. Hebu niondoke. Haina haja. Baby I'm sorry. I'm sorry. Nimekuambia hata urie maziwa si hakuna vile narudiana na wewe. Nimechoka na wewe, umenibo sana. Wale I'm sorry. Nimechoka. Aki nisamehe tu. Sikusamehe yaje. Sitawahi rudia kitu kama sitawahi rudia makosa kama hiyo. Sitawahi rudia makosa kama hiyo. Hadi mnasiviana babe huko na mtoto. Unalala na mtoto alafu mimi nikubali aje? Sitawahi rudia hiyo makosa. Aje? Ni makosa tu imefanyika babe. Hiyo ni makosa. Hiyo ni mbaya hata kama ni makosa. Hakuna vile naweza rudi. Makosa yangu ni makosa kidogo na unanisamehe yanga lakini hii siwezi kusamehe. Nisamehe. Simu kusamehe makosa. Hii yako imezidi. Siwezi kusamehe. Sikusamehei. Sasa uliona kumfukuza bere ya kama ndio solution juu unajua kuna huyu. Hata sio hivyo. Nimekwambia mimi siko na think straight saa hizo. Na ndio maana namuomba msamaha, usiende mahali babe. Usiende mahali. Usiende mahali, please tu. Hakuna haja kuenda babe. Usiende mahali. Usiende mahali. Haina haja uende. Usiende kama mtu tusikizane. Usiende kama mtu tusikizane. Mimi nitakufuata. Usiende. Tusikizane tu. Tunasikizana. Tuingie tu kwa nyumba tusikizane. Nini? Tuingie tu tusikizane. Tusikizane. Mimi nakwambia nishamalizana na wewe. Hivyo hakuna kitu tunaongelea na wewe. Sitaki tuongee. Mimi hakuna kitu tunaongelea. Tunaweza ongea hata bila hizi kamera zote. Sawa basi. Acha na yeye basi. Kati chini basi tuongee. Muongee na yeye. Tuongee na yeye nitakwambia nitaongea.
Siasi hiyo ni kuniambia anataka hiyo ni kama unataka kumpeleka station hadi. Sasa mimi simpeleki. Mimi simpeleki. Bebu si. Mimi kinyo naweza kukwambia si upe. Usiacha kushinda ukiniita babe. Please consider. Usiniite babe. Please consider. Usini babe. Mimi si babe. Usiniite babe. Hakuna haja we can start. Hakuna vile tunarudiana na wewe. Hivyo ndo nakwambia turudiani na wewe. Mimi usiingie basi kwa nyumba. Tuje kwa nyumba basi uongeleshe. Tuje kwa nyumba uongeleshe basi. Unajua mtu akiwa amekasirika obviously hezi nini cool down now mpe time kwanza hata ndo unanifanya nikasirike zaidi mpe time unanifanya nikasirike sasa mimi nitakusafisha kwa bwana yake ni regret please tu hapana tuingie tu kwa nyumba tuingie tu kwa nyumba eh tuingie tu kwa nyumba please tu hakuna haja kwenda nakwambia nishamalizana na wewe hakuna haja kwenda shamalizana na wewe shamalizana sawa basi Anita. Mm. Umeamua hivyo? Mimi ndo mko mnakuja kunivunjia nyumba yangu. Mimi sijaamua, hebu nikwambie bro. Hivyo mmekuja kunivunjia nyumba yangu. Mimi sijaamua. Mimi nilimejaribu yangu yote kukuogeleshia mwanzo nikakuuliza, una cheat? Ndivyo tuache na hiyo tuogelele sasa hiyo ya. Yaani mmeamua kunimaliza Anita. Tukae chini tumalize. Zaidi hadi nikiongea na bibi yangu wezi hata muongelesha na nyindo. Mimi namuongelesha. Nyindo mlikuja hapa nyinyi wote. Hmm? Hey. Miss June niseme aje? Hapana, wewe ndo unakwenda ungefaa kuwa kwanza kumuongelesha. Sasa hii ameenda, nimeacha peke yangu alafu. Wewe nilijaribu kuongelesha yangu. Sasa hii niko sorry, nime regret. Wewe hebu nitaongea. Na yeye nitakuambia. Ele tutafadhali tu. Njini ndo mlikuja na yeye. Fanya hivi. After nini ukati video utanipa namba yako. Tukiongea na yeye nitakupa namba yako. Chata nifunge hii nyumba kutoke. So guys, stay tuned. Remember to subscribe, like, share and comment.